Naitwa Emmy. Na leo tuna hela nyingi. Tunataka kuweka akiba. Lakini hatujui tuziweke wapi. Je, ni sehemu gani ni salama kutunza pesa zetu? Safari iliyopita tuliuliza kupitia kipindi cha Bongo Kids. Wengi walijibu kupitia meseji. 23% walisema wanaficha akiba zao na 15% walisema wanawapa wazazi wao. Wengi kama 49% walisema wanaweka pesa zao benki. Benki, kuficha au kuwapa wazazi? Tuchague benki sababu wengi wamesema au. Kwa nini tusiwaulize wengine zaidi? Twende. Lazima niweke kwenye benki. Rahisi kuchukua na sio rahisi kuibia. Mimi siwezi kuweka hela kwenye benki, ni rahisi kuibia. Naweza kuchukua kabla sijatimiza malengo yangu. Huwa nampaga mama nishikie. Mimi nikiweka hela, situmii mpaka nitimize malengo yangu. Aka, nikimpa mama akitumiaje? Lakini hata mama akitumia, huoni kwamba akiba yangu imesaidia? Mimi naweka hela benki. Babangu amenifungulia account, ni rahisi na ni salama. Benki ni nzuri. Lakini nikiwa na shida na hela zangu ni mpaka niende na mama. Mimi naweka 200 200. Hivi benki atakubali kweli? Tumia kibubu. Kibubu changu kilipotea na pesa ndani. Zilikuwa nyingi hizo. Ni sehemu gani salama ya kuweka fedha? Weka kwenye begi. Tumia kibubu. Mtazaji, benki. Juu. Mimi naona njia zote ni rahisi na salama kulingana na mtu mwenyewe. Emi, kwa nini unaweka akiba? Mimi ninaweka ili ninunue kitabu kinachofundisha mambo ya udaktari. Na wewe unatumiaje akiba yako kutimiza ndoto zako? Tuambie kupitia SMS 0677045570 au tutumie kwenye akaunti yetu ya Facebook inayoitwa Ubongo Kids. Tuambie kama umejifunza na pia tuambie unataka kujifunza vipi zaidi. Sawa, mimi naona kila mtu akaeke kwake. Sawa. Haya. Bye. Unatumiaje akiba yako kutimiza ndoto zako? Tuambie kupitia SMS kwenda namba 0677045570 na Facebook Ubongo Kids.